babu akizungumza. Labda tupige hiyo tusikize alafu tutakuwa tunasonga pia. Ana futu tutapata opponent wale wako wajua opponent sana sana huko chini na kugani watu wa vijana manguvu nguvu na sisi pia nafutu kuna vijana na talent. So sisi tunaenda kucheza kama team. Nafikiri tunaenda kuwin kwa sababu ukiangalia tuko na vijana wazuri kabisa. Hata wanacheza Premier League wako na experience lakini ni wadogo. Na ukiangalia hizo timu za huko na nakwambia ni nguvu na kuaga nguvu na kuaga tumia nguvu nyingi. So nafikiri vijana wetu wamejiandaa kulingana na game kama hizo. So si tumecheza friendly pia na team kama tuna Tusker Youth na tumecheza friendly jana Kibira soka. So nafikiri tuko ready kwa hizo games. Kocha Salim Babu hapo akizungumza. Kumbuka timu ya taifa hii ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ambao ni Rising Stars wanazidi kujiandaa kushiriki kwenye michuano ya Dimba la Four Nation ambao ni Four Nation tournament ambayo itakuwa inaandaliwa basi mapema ama siku chache zijazo nchini Malawi. Na mtazamaji, tukisonga kama nilivyokuwa nikisema kabla tulete tumsikize Salim Babu, jana nikamuona kaka Freda Rocho pale amepiga jezi anacheza. Tunazungumzia Dimba dimba la soka la Chapa Dimba Nairobi ambapo timu ya Dandora basi iliweza kutoa ubingwa. Tusikize wale wachezaji alafu tutazungumzia kwa ufupi tu. Jana nilisema tuna respect Dagoretti lakini tawaogopi. Sasa ni kipaji tuko nayo ya kusoma game. Sisi makocha tuko kwa bench. Sasa tulisoma game yao jana ndio kabu game imekuwa rahisi kwetu. Nafikiri ni message tulikuwa natumia teams naenda kubeat Kisumu. Juu tunakujia title for the first time kishige Nairobi. Sasa watukaribishe tu tukikuja. The game was ilikuwa poa. Tulikuwa na expect tushindi kwetu. Hatukuwa nataka to lose home. Yeah. Kucheza mbele ya mafans yote imekuwa poa, wamesupport. Walikuwa jasiri utachukua kitu. I thank God tumeichukua. Tarajio yetu tukienda Kisumu, we will do our best. Tunatarajia tuende tushinde pia. Tujenge hiyo legacy yenye tumetoka nayo kutoka Nairobi hadi Kisumu. Kwa leo finali imekuwa poa. Tumecheza tukiwa tumetulia. Hatukuwa na pressure juu jana ndio tulikuwa na pressure sana. Game ya jana ilikuwa ngumu. Lakini leo tulikuja kama tume cool down. Kila mtu ako pressure zero. At least kila mtu ana concentrate. Pia tulikuwa tumejipanga kidogo. Tarajio yangu katika finali ni kwenda kushinda hiyo kikombe. Juu ni mara mingi sana sisi kama Nairobi kushinda national yote. Si uenda tunaparticipate, tunacheza, tunarudi, tunaenda na basket. Lakini hii mwaka nime prepare poa. Tulianza ku prepare mapema after national tulikuwa tu tuna train. So mimi natarajia kwenda kushinda hiyo kikombe. Tazamaji, tutakuwa napiga break fupi basi alafu tukirejea tutakuwa nazungumza mengi sababu naelewa kule mashirikisho la FL la soko mwingine ambao ni FKF mambo yanazidi kuchemka. Je, uchaguzi utaandaliwa hapo juzi ama siku ya Jumamosi na kile kikao cha wale ambao tunasema ni wajumbe delegates kikaweza kuahirishwa? Koti kaamrisha kikao hiki kitafanyika.